Kwa majina na kwa nitawa mheshimiwa Ngunga ni kuatia okay, kwa majina nitawa mheshimiwa Ngunga na kwa ni kuatia ninoko kikaloni ki okay, kiheshimiwa langi mama saku ni kuatia ni mwezi kana nyenye za kwetu na chama chama endelea chap chap nina mheshimiwa Ndawa idhi katika upinzani wa masaku na nienda kuazia kitumikila press conference ita meta no maybe with eta songo makuli fulani fulani na mwini ma weola idhitite the jeta anuma upinzani kinu jambe ni nguenda tiele ya nukana upinzani ula yutite the asia nutethe ya wabala sani na vya upinzani wati kuna aju useti ya ukune ya wakatika mbunge katika committee kucheki executive unecheki wakatika bunge ni is your new dispensation tene upinzani uneva wewa utibala sani kune ya nani ana usungilana na nicho kitumi wana masaku they very effectively represented katika upinzani number two ni kuatia ni pezi nusiende mingisi ya ajumbe ma national magwete wewa county na andoa suu ni mwome otuwa nangiasi ya situsi ya masaku muyumbe wa county eta wa MCA na uomboku wa county wana kani MCA ayumbe ama national malu muende babe Ruto nundu wewa we Rutoni yuma isi isi ya kuote metuwa nangia wewa witu nundu iti taza kwe nandu na kila mundu anereze kipila kila otona MCA edia kipila kila tiyo na kapasiti kakwiti ya ma MP lakini tatu kani anu tine ndawe yote jiwa ma MCA. Ulo nenda wea wa MP, akwa ata wea jao. Na akeza kula nilua. Akeza ona wea lau nenda ane wa MCA, tipe nduwa nekwa metuke nuke bau. Na akea yuka ba. Lakini tienda tine nga nenda ya kutoka sasa kuendelea mbele. Governor Wavinya ailo cheki wa ma MCA, alameba katika county assembly ya masaku, bala nitho ane. Na mwalangi mekumba niandu, maendo kulia makulio ma county. Tiendo mabendo wa metuke mazie, wala be Ruto. Na mae Ruto, saa zia inuka 2027. Mebe tange, pati kiandu ala matona. Lakini kwa sasa, Gavana Wavinya taasezi, no uende. Nundu for example nye nene nataisavite kwa Gavana Eli. Inasavi ya Gavana Mutua. Na inasavi na Gavana Wavinya. And I think in my opinion, kusavu na Gavana Wavinya is an improvement. Kuma kwa Gavana Mutua. And of course, tiyo ti positive tando mama saku. Tisa asio ndo tita tipu wanete badhi, badhi, badhi. Wadhi kwa kwa mungu ya nukwana. You are actually right now. Nye na umani ni round. Nye kweto nengane checks. Chaz 2 million. Ila niende yonene. Binda ila niena Gavana Mutua tina nengane 1 million. Lakini right now, onoka thimu toka ane wakwa. No maba niende temua. Gane gane check zia chao, chia 2 million. Yue mbia chia basari. Yue mbia na ilewe, nazia kwa zibu, nazio kwa ata numa vota, nazia mwateke. This I want to be on the record. Yuko andabia tele, wendane naziata. Na basari nidi, nazio nenganwe. Kwa kwa natia, tinga ziende na ute malelu, wendane naziata. Kwa kwa pe kiwu, nwezi mwongo da mina, ibu nazio kwa Gavana Wavinya, netiende na wanadisho zia title deeds, wendane naziata. Kana yu wendane ugele nazi, ene mwodo ugune, wendane pa zeobeo. Now let me tell you. Hiyo ni kazi ya nani? Kwa hiyo mwaka huu tumesema kila kiongozi ambaye amechaguliwa afanye ile kazi amechaguliwa kufaa. Na ya mwisho nikiongea niseme hivi. Ile serikali iko Machakos 90% ni ya chama cha Wiper. Kweli ama si kweli? Mlikuja mkaambia muweke MCA wa Wiper, mkaweka women rep wa Wiper, mkaweka senator wa Wiper, mkaweka governor wa Wiper. Kidogo tu ile pepo iliingia ilikuwa hapa kwa Kalonzo kidogo tukateleza tukaibiwa, si kweli? Lakini nataka kuomba viongozi wote ambao wamechaguliwa kwa mrengo wa Wiper, tufanye kazi jamani, tuache kuaibisha Kalonzo, sio? Saa hii mheshimiwa makao tumeagree kwa sababu kazi anafanya vizuri. Nyinyi kwa ruhusa yenu wangwana, wananchi wa Mlolongo, mnajua ile safari ni ya kwenda Ikulu, na hii ni Ikulu tunataka kupeleka mheshimiwa Kalonzo Musyoka, sio? Na mheshimiwa Kalonzo Musyoka hizi ina peke yake lazima kuwa kama nani? Kama sio? Kwa hiyo sisi tunaomba kwa unyenyekevu. Mkiona mheshimiwa makao siku tatu, hizi siku nne, siku tatu mwache ashinde na Kalonzo na siku moja ashinde na familia yake. Ndio mheshimiwa Kalonzo apate kuingia kwa vijiji vyote, wodi zote, constituencies zote, tuongeleshane na Wakenya juu ya ile mambo tunataka kuwafanyia. Nikimalizia, nasikia serikali kuu mheshimiwa Ruto anasema hivi. Ati saa hii anaendelea kushikanisha wa Kenya. Mimi nataka kumuuliza mheshimiwa Ruto. Wewe unashikanisha wa Kenya na sasa already wa Kenya wameshikanishwa na njaa.
Wakenya wanaongea lugha moja ya njaa. Si ni kweli? Ama tunaongea lugha gani? Sahi Wakamba, Wagikuyu, Kalenji, tunaongea lugha ya? Bila lugha nyingine hizi tunataka kusikia ni Mheshimiwa Kalonzo akiwa president. Kwa hivyo nataka tuongee hiyo lugha, tuache Mheshimiwa Makau akashikilia Kalonzo ndio Wakenya waokoke. Bunga iko wapi? Bunga iko wapi? Mchele iko wapi? Mafuta iko wapi? Hiyo ndio serikali mko wataka. Na umwe kama kaona Kalonzo mageka hadi kakuke kwa hati nombo hati. Hawa na mwe gani? Kwa mwe mbia kwa